الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون، بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة، ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Tunaondokea kwenye aya nambari 75 leo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ahli alkitabi, na katika hawa watu wa kitabu Mayahudi na Manasara, man, unaweza ukamkuta mtu ambaye, yani katika hawa watu wa kitabu unaweza kumkuta mtu ambaye in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, kama utampa amana ya pesa nyingi, rundo kubwa la fedha au mali, anakuwa mwaminifu, anakurejeshea mwenyewe. Wako katika watu wa kitabu waaminifu. Wa minhum, lakini katika watu hao, man, unaweza ukamkuta ambaye in ta'manhu bidinari la yuaddihi ilaika, ukimwamini kwa shilingi moja tu hakupi, si waaminifu. Illa ma dumta alayhi qaima, labda mufikishane mpaka kwenye mahakama, umng'ang'anie, atazungusha unao ushahidi nao mpaka akishindwa ndo atatoa. Kwa hiyo hukumu ya Allah anasema laisu sawaa, watu wa kitabu hawako sawasawa, kwamba wote wakorofi. Wako wenye akili, wana ufahamu, wana imani, na wanakuwa si wabishi ukiwadhihirishia hoja, wanakubaliana nayo. Na wako ambao wanakuwa na good behavior, tabia zao nzuri, japokuwa watakuwa ni wachache, lakini wamo. Wa min ahli alkitabi, na katika watu wa kitabu, man, unaweza kumkuta ambaye in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, ukamwamini kwa rundo kubwa la fedha au mali nyingi, anakuwa mwaminifu, anakurejeshea mwenyewe. Wa minhum, na katika watu hawa watu wa kitabu, man, unaweza kumkuta ambaye in ta'manhu bidinari la yuaddihi ilaik, ukimwamini kwa dinari moja tu hakupi. Illa ma dumta alayhi qaima, labda umng'ang'anie kweli kweli, mzungushane sana, akishindwa kwenye hiyo mizunguko ndo anaweza akalipa, lakini si kwa wepesi tu. Na tabia hii, dhalika, tabia yao hiyo, hao ambao si waaminifu, bi annahum qalu, ni kwamba kuna msemo wamejipa, wanajisemea wenyewe. Wanasema watu wa kitabu, laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi ndo wenye dini bwana, sisi ndo vipenzi vya Allah. Kwa hiyo kudhulumu wajinga, kula mali za wajinga hatuna dhambi.
laisa alaina fil ummiyina sabilu. Wewe ukikuta mali zao wewe chukua tu, dhulumu tu. Wanamaanisha Waarabu ndio wanaitwa ummiyun. Hatuna kosa mbele ya Mungu, hatuna dhambi mbele ya Mungu kuchukua mali za hawa watu wajinga. Yani kama wameruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao ndo vipenzi vya Allah, wana haki ya kutumia chochote kwa kutoka kwa watu wajinga. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, huo ni uongo wanasema kumsingizia Allah na huku wanajua kuwa wanachosema ni uongo. Bala, kwa nini wasiwe na kosa? Si wanasema laisa alaina sabilun fil ummiyina, hakuna njia ya kulaumiwa sisi, hatuna dhambi tukila mali za watu wajinga. Allah anauliza bala, kwa nini wasipate dhambi? Kwa nini wasilaumiwe? Wataingia hatiani tu. Man aufa biahdihi wattaqa, mtu yeyote ambaye anakuwa ni mtimizaji wa ahadi zake, kaahidiana na mtu, kaaminiana na mtu, akafanya uungwana, akawa mkweli. Yoyote yule atakayekuwa ni muaminifu, anatimiza ahadi zake, wattaqa, na akawa na tabia ya uchamungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wa aina hiyo, waaminifu, watimizaji wa ahadi, na watu wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapenda, atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao anaowapenda. Innal ladhina yashtaruna biahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika ya watu ambao wanauza kwa ahadi zao na yamini zao wanazoapa thamani ndogo, yani wananunua dunia kwa kupitia yamini wanazoapa na zile ahadi wanazoahidiana, halafu wakazifanyia khiana. Wanachukulia ni jambo dogo, na kwa Mungu hawana kosa lolote. Watu hawa ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, watu kama hao hicho walichotumia duniani ndio ishatosha, akhira hawana kheri watakayopata. Wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim, wala Allah hatosema nao maneno yenye maana ya kheri, wala hawaangalii kwa jicho la rehema yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hawatakashi kutokana na makosa yao. Kuna wengine Allah kasema yaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha, atawasamehe atakaotaka kuwasamehe kwa vigezo vyake, kwamba hao wanastahiki kusamehewa, na atawaadhibu kwa vigezo vyake wale ambao atajiridhisha hawa wanastahiki kuadhibiwa. Hawa watu kama hawa matapeli, malaghai, anasema hawamo katika watakaosamehewa wala watakaorehemewa. Wala hum adhabun alimun, wakiondoka duniani wakienda akhira, ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Tafsiri ya aya hizo ni kama ifuatavyo, ila kabla ya kwenda kwenye tafsiri, Sheikh anasema lamma haka ta'ala qabaiha ahli alkitab, baada ya aya zilizopita tulizomaliza Allah kututajia maovu ya watu wa kitabu, wama hum alayhi min alkhubuthi walkaidi walmakri, na tabia zao walizonazo za kuwa si watu wazuri, wabaya, ni watu wa vitimbi vitimbi na hila, watu wa propaganda, hadaa nyingi, ndo tabia zao. Baada ya kututajia sifa zao hizo kwenye aya zilizopita, aqabahu bidhikri ba'dhi awsafi alyahudi khassatan, amefuatisha hapa kwa kututajia wasifu wa Mayahudi. Tabia hizi zilizopo hapa kwenye aya hizi
ni za Mayahudi, especially Mayahudi, sio Wakristo, Mayahudi. Wahia, na wasifu huu wa tabia ya Wayahudi, khiyanatuhum minan nahiyataini, ni watu wa khiana. Anaweza akakupa glistering face, mkaongea kirafiki, uso wa kutabasamu, maneno mazuri, lakini hujui alichokificha katika moyo wake. Alionayo moyoni mwake utakuja kuyaona athari yake baadaye. Si watu waaminifu, si watu wa kweli, ni watu wa khiana. Na khiana yao iko katika maeneo mawili, almaliya wa diniya. Wana khiana kwenye upande wa mali, kwa sababu ni watu wanaopenda sana starehe, ulua, utajiri, na pia wana khiana kwenye upande wa dini. Dini yenyewe hasa wanafanya khiana. Faqad khanu Allaha wan nasa, wanamfanyia Allah khiana upande wa dini, na wanawafanyia watu khiana upande wa mali kwenye maisha ya kawaida. Faqad khanu Allaha, wamemfanyia Allah khiana, wan nas, na wanawafanyia watu khiana, bitahrifihim kalam Allahi an maanahu. Khiana waliomfanyia Allah na wakawafanyia watu ni kile kitendo chao cha kuingiza mkono kwenye kitabu cha Allah, wakazirekebisha aya za Allah na wakabadilisha maana yake. Watu wamerekebishiwa kitabu, yakaandikwa maneno kwa mkono wa mwanadamu, watu wanaambiwa haya maneno ya Mungu, na wanayasoma kwa unyenyekevu na kuyaamini kuwa ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo hapo wamemfanyia Allah khiana, na waja wa Allah wamewafanyia khiana. Anashika mtu kwa kitu kwa imani, akiamini yuko kwenye ibada, akiamini anamcha Mungu, akiamini atakwenda peponi, kumbe kishapotezwa zamani. Kwa hiyo hiyo khiana kwa Allah na kwa watu pia. Wastihlalihim akla amwali nasi bil batil, na khiana ya upande wa pili ambayo ni watu peke yake ni kule kujihalalishia kwao kula mali za watu kwa njia za batil. Yani watu wanyonge wanatumika sana, hawabariki, kwa sababu wao wanakuwa kama vibarua tu. Kazi wanazozifanya watu wanyonge wa kawaida ni kuwatajirisha watu walioko juu tu. Wanajua wao walioko juu kukusanya tu, watu wa chini wanakuwa kama vibarua au kama wachapa kazi tu. Ni watu hawa ndo wabunifu wa vitimbi kama hivyo. Sasa wengineo katika sisi Waislamu tunaiga, kama Mtume alivyotabiri kwa kusema la tattabi'unna sunana man kana qablakum au sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, nyinyi mtafuata dasturi za hawa waliopewa kitabu kabla yenu, ndo hawa ahlul kitab. Mtume anawaambia Waislamu wakati wa uhai wake maneno hayo, anasema mbele ya masahaba, nyinyi Allah kishakupeni hidayah, mshajua haki, lakini pakiondoka usimamizi hapa, huko baadaye mtakuja kufata dasturi, mienendo ya watu waliopewa kitabu kabla yenu, dogo kwa dogo, kubwa kwa kubwa, mtawaiga. Hata lau dakhala ahaduhum juhra dhabbin la dakhaltumuhu, hata kama mmoja wao ataingia kwenye shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia naye, mtasema ndo maendeleo, ndo ustaarabu. Kwa hiyo tunayaiga haya wanayoyafanya watu hawa, wakifanya miamala yao ya riba, na sisi tunaona ndo tija. Hatuwezi kusema no, hilo tunakataa, kwa sababu dini yetu hairuhusu. Kila wanachotubunia tunafuata tu.
lakini ni madhara kwa walio wengi, lakini tija kwa wachache walioko juu kwenye authority na power. Ndio desturi yao. Kwa hiyo ni khiana za namna mbili wanafanya watu wa kitabu, japokuwa wanasema wana dini, lakini dini walishaitelekeza zamani. Hawana haja na dini, hawafuati ya kitabu, hawafuati ya mtume yoyote, wanafata wanayobuni vichwani mwao tu wenyewe. Sababu ya kushuka hizi aya, sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushuka aya hizi, anil Ash'athi ibn Shariq, hapana, anil Ash'ath ibn Qais. Kuna sahaba mmoja anaitwa Ash'ath ibn Qais wa Madina. Huyu qala, kasimlia huyu bwana, kana baini wa baina rajulin min alyahudi ardun, mimi na myahudi mmoja tulikuwa tuna ardhi, au kulikuwa kuna mgogoro wa ardhi baina yangu na myahudi mmoja. Mayahudi walikuwepo Madina zamani kabla mtume hajaenda, lakini walihodhi kila kitu pale, wakawamiliki Waarabu walio wengi ambao pale ndo kwao, wakachukua hatamu za kisiasa, uongozi ukawa kwao, wakawazidi, wakawa na nguvu ya kijeshi, nguvu ya kiuchumi. Tija ya kukaa Mayahudi Madina ni kuwagombanisha tu, wakawa wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe, Ausi na Khazraji. Na hiyo ni mbinu ambayo wameitumia kuwagawa watu walio wengi ili kuwapunguza nguvu yao. Ni jambo la kisiasa maarufu, wanaita divide and rule. Kama wangelikuwa wamewaacha na umoja wao, wakawa wana uhuru wa kupanga na kuamua, wasingeweza kuwatawala, lakini walitumia mbinu hiyo, wakawagawa na wakawafanya maadui, wakawa wanashughulikia njaa zao tu. Mtu anahangaika mchana wa kutwa, angalau mkono ende kinywani, hana uwezo wa kuweka hakiba. Ndivyo walivyoweza kuwamiliki, kuwatawala. Sasa huyu bwana ni Mwarabu, anasema walikuwa wana mgogoro wa ardhi baina yake na Myahudi mmoja. Fajahadani, akapingana au akagombana na mimi, akanizidi hoja, msemaji sana. Fakadamtuhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, nikamchukua Myahudi huyu nikampeleka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo kiongozi wakati huo Madina, kwa hiyo hawa ni raia wake wamekwenda. Halafu mtume yeye ndo kadhi kuhusu masala ya kisheria, yeye ndo atakuwa hakimu. Kwa hiyo kalipandisha shauri lake la mgogoro wa shamba, akalipeleka juu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tulipopeleka malalamiko yetu, mtume akaniambia mimi, yani mtume akamwambia huyu Mwarabu Ash'ath ibn Qais, hal laka bayinatun, wewe mlalamikaji unao ushahidi wa kuthibitisha hii ardhi ni yako? Una hati miliki? Una waraka wowote unaoelezea hii ni mali yako? Au ushahidi wote unaokubalika mahakamani, kama kuna watu wenye kuaminiwa watakuja kushuhudia hili shamba ni la fulani, unao ushahidi wowote? Qultu la, huyu bwana mlalamikaji akasema sina ushahidi unaoweza kutumika mahakamani, sina. Qala lilyahudi, mtume akamwambia mlalamikiwa Myahudi yule, ihlif, apa. Maana mwenye kulalamikia haki yake kwenye mahakama ya Kiislamu anatakiwa awe na ushahidi, uthibitisho wa madai yake. Akikosa ushahidi
mlalamikiwa anaambiwa aape yamini kwa jina la Allah. Akiapa yamini kwa jina la Allah, jina la Allah lina nguvu, yeye ndo atakuwa kashinda kesi. Nafahamu mlalamikiwa anaambiwa apa kuthibitisha kwamba wewe ndo mmiliki halali wa ardhi hii. Mlalamikaji kaambiwa lete kielelezo, kasema sina. Sasa akiapa huyu, yeye ndo anakuwa kashinda kesi. Allah ndo atakayekuwa overall judge, atahukumu Allah subhanahu wa ta'ala, keshaachiwa yeye kwa yamini. Sasa bwana mlalamikaji kaambiwa toa kielelezo, anasema sina. Jaji Mtume akamwambia Myahudi mlalamikiwa, ihlif, apa kwa jina la Allah. Qultu, mlalamikaji akadakia kabla hajaapa mlalamikiwa, akasema huyu bwana Ash'ath bin Qais, ya Rasulullah, Mtume wa Allah, unamwambia huyu bwana ape, idhan kama ataapa, yahlifu fayadhhabu bimali, huyu kafiri ataapa, huyu hajui uzito wa yamini, ataapa halafu mali yangu imhalalikie, ndo atakuwa keshandhulumu mbele yako. Faanzala Allahu, ndo Allah akateremsha aya hizi, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi, wale watu wanaoitumia yamini, wanaotumia kule kuaminiwa kwao au ahadi zao, mikataba. Kwa sababu sura ya 5 aya ya kwanza Allah amewaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqudi, enyi waumini heshimuni mikataba, makubaliano. Mefahamiana? Heshimuni, tekelezeni. Tunao mwongozo uko kwa maandishi, utatuongoza kwenye jambo letu. Tunafanya jambo letu kwa mwongozo tuliokubaliana pamoja, basi ule makubaliano yetu yaheshimiwe. Waumini, heshimuni, tekelezeni, timizeni mikataba yenu, makubaliano yenu. Sasa hapa sharia ndo inataka hivyo. Kwenye Uislamu wamekuja watu na kesi ya madai, kuna mlalamikaji na mlalamikiwa. Ukipeleka shauri mahakamani, lazima vielelezo viwe vimekamilika, wewe una uthibitisho wa kutosha, ndo ende ukalalamike. Huna, ulaumiwi, lakini anayelalamikiwa ataambiwa aape kwa jina la Allah. Kama na yeye ana athari ya imani, anajua madhara ya kuwapa yamini ya uongo, hatoapa, atakiri tu kweli hii mali na mimi sio yangu. Lakini kwa mtu asiyemwamini Allah, anaona ni jambo dogo tu, nini, sikutamka yamini tu, anaapa. Mtu wenyewe hana imani. Sasa hichi ndo kilichomsukuma Ash'ath bin Qais akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhan kama unamwambia huyu aape, ataapa huyu wallahi, maana haheshimu kiapo, na akiapa yahlifu fayadhhabu bimali, ataapa halafu achukue mali yangu. Faanzala Allahu, ndo Allah akateremsha aya hiyo na hiyo ya chini yake, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi, hakika ya watu wanaofanya biashara ya kutumia zile ahadi wanazoahidiana kwa jina la Allah, ahadi wameahidiana, wa aimanihim, halafu wakatumia zile yamini wanazoapa, wakazitumia kama ni biashara hivi, nikitoa hii nitapata kitu chenye thamani, thamanan qalila, lakini thamani yenyewe ni ndogo, ya fao la dunia ambalo atatumia miaka yake michache alafu analiacha, lakini madhara yake yatamgharimu kwenye maisha yake ya milele anakokwenda.
Kwa hiyo watu wanaotumia yamini na ahadi zao kama pesa ziwapatie tija au maslahi fulani ya kidunia, Allah anasema ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, hicho watakachokipata baada ya kuwapa au watakachokipata baada ya kuaminiwa, akhira hawana kitu watakachovuna zaidi ya adhabu. Wala yukallimuhum Allahu wala yanzuru ilaihim yauma alqiyama, Allah hataongea nao maneno yenye kheri wala hatowaangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuuma. Atajihisi kawini kashinda, jambo lenyewe dogo tu, sikuwapa tu, wallahi billahi tallahi, ataapa, halafu ile kitu imwangukie yeye, lakini madhara yake yatakuwa ni ya milele kwenye maisha ya akhera. Atapata adhabu ya kudumu. Kwa hiyo tafsiri ya hizi aya, Allah anasema wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintari yuaddihi ilaika, wako katika watu wa kitabu ambao ukiwaamini kwa kuwaachia amana ya kiasi kikubwa sana cha mali au pesa, anakuwa mwaminifu, anakurejeshea mwenyewe, hakuzungushi. Wako waaminifu. Min alyahudi, katika watu wa Yahudi, man, unaweza ukamkuta Myahudi ambaye idha atamanahu ala almali alkathiri, utapomwamini kwa kumwachia mali nyingi, nishikie au vinginevyo, addahu ilaika, anatimiza amana, anakurejeshea mwenyewe, liamanatihi, kwa sababu ya uaminifu wake, ni mwaminifu. Ka Abdullah ibn Salami, kama Myahudi mmoja maarufu pale Madina anaitwa Abdullah ibn Salam, alikuwa ni mwaminifu na alikuwa anakiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa haki na Uislamu ni dini ya kweli. Lakini watu walioko kwenye Uyahudi wanatawaliwa kijeshi. Mtu anaiona haki, lakini kuikubali inakuwa kwake ngumu kwa sababu ya kuogopea atakayomfika. Tabia zake nzuri, maneno yake mazuri, lakini akiangalia kulia na kushoto, mbele na nyuma, kazungukwa, anaangaliwa tu, tukuone utusaliti, inakuwa ngumu kutoka akakudhihirishieni nyinyi kuwa yeye kaslimu, lakini anafahamu kila kitu na tabia zake zinakuwa ni nzuri, kama huyo Abdullah ibn Salam. Kwa hiyo ukimwamini kwenye masala ya miamala ya kawaida ya kijamii, anakuwa ni mwaminifu, hadhulumu mtu, hafanyi khiana. Audahu, anakurejeshea kile ambacho mumeaminiana, ulimkabidhi, ulimpa usimamizi. Audahu quraishiyun alfa auqiya dhahaba, huyu bwana alipewa amana ya wakia 1000 za dhahabu, huyu Myahudi, na akatunza na akamrejeshea Mkureshi mwenyewe, hakumdhulumu. Faadaha ilaihi, alimrejeshea mwenyewe. Mkureshi kaweka amana kwa Myahudi na Myahudi kaitunza amana, alipoihitaji mwenyewe Mkureshi karejeshewa mwenyewe, kapewa mali yake. Kwa hiyo kwenye Wayahudi unaweza ukawakuta, lakini rare cases, sio wengi, wachache sana, lakini wamo waaminifu. Wa minhum, na katika watu hawa Wayahudi, man, unaweza ukamkuta ambaye in ta'manhu bidinarin, kama utampa amana ya dinari moja tu, sisi tunatumia shilingi, ukimwamini kwa shilingi moja tu, la yuaddihi ilaika, hakurudishii. Sasa tena ukimpa 100,000
laki, milioni, harudishi makusudi. Maana yani, wa minhum, katika Wayahudi, man la yu'tamanu, wako ambao hawaaminiki, si waaminifu, ala dinari, na hata kwa dinari moja. Ukimpa dinari moja hawezi kusema hii ndogo tu, wacha nitampa. Hata kwa dinari moja haaminiki, ataipoteza, ataitumia. Likhianatihi, kwa sababu ya khiana yake tu, ni watu wenye khiana. Kafinhasu ibnu Azura, kama Myahudi anaitwa Finhas ibn Azura, itamanahu Quraishiyun, na huyu naye aliachiwa amana na Mkureshi mmoja, ala dinarin, kwa dinari tu. Mkureshi kaona aweke pale dinari yake, fajahadahu, huyu bwana akamzungusha. Mwenyewe anaitaka dinari moja, Myahudi kapotezea. Kwa hiyo kwa dinari moja tu ukimwamini. Hii ni mifano iliyotajwa kwenye Qur'ani kwamba imetokezea, watu wanaijua, ndio ikatajwa vile vile kama ilivyo. Huyu kakatoa rundo kubwa la mali, dhahabu, wakia 1000 kapewa mwenyewe. Huyu kamwamini Myahudi kwa dinari moja, wamepapatuana wamezungushana mpaka kwa shida ndo kapata haki yake. Kwa hiyo kwa dinari moja tu hakurejeshei, illa ma dumta alaihi qaima, mpaka usimame kufuatilia, muzungushane, mufikishane huku na kule. Tena akishindwa ndo anaweza akatoa, lakini ukishindwa wewe ndo imepotea. Ukishindwa kufuatilia imepotea. Illa idha kunta mulaziman lahu, hakupi mpaka utakapomng'ang'ania. Wa mushhidan alaihi, umtafutie mashahidi, upeleke kwenye vyombo vya maamuzi, mzungushane ndo akupe. Kwa hiyo hawa waaminifu wanakuwa ni wachache, wanahesabika. Walio wengi wanakuwa ndo tabia yao ni hii. Dhalika, wako hivyo, biannahum qalu, kwa sababu wanamsemo, wanasema Mayahudi wanasemaje? Wanasema laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatulaumiwi, hatuna njia ya kupata dhambi au kuwa ndo tuna makosa kwa kudhulumu hawa watu wajinga. Innama hamalahum ala alkhiyanati zamuhum, kilichowasukuma wafanye khiana kiasi hichi ni yale madai yao wanayodai, na wenyewe wanaita ni madai ya kiimani, madai ya kidini. Wanasema anna Allaha abaha lahum amwala al-ummiyina, Allah subhanahu wa ta'ala kawahalalishia wao kula mali za hawa wajinga Waarabu wa Kikureshi. Hawa wajinga waabudu masanamu, hata Mungu hawamjui. Tuna dhambi gani sisi kuwadhulumu hawa, kula mali zao? Hawamjui Mungu, sisi ndo tuna dini, tunamjua Mungu. Nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi watoto wa Allah na vipenzi vyake. Kwa hiyo kudhulumu wajinga hawa waabudu masanamu watupate dhambi. Haona hiyo? Kwa hiyo msemo huu ambao ni maarufu na wenyewe wameuweka ni kama msemo wa kiimani, unawahalalishia walio wengi na wale ambao kitabu cha Allah hakimo kwenye nyoyo zao, wanachukua maneno yanayotoka kwenye midomo ya viongozi wao, wanayafanyia kazi. Sisi hatuna makosa, tumehalalishiwa kula mali za watu wajinga, si dhambi. Yani wanamaanisha ummiyin al-arab, ni Warabu wao. Bana Israel kuwadhulumu Warabu hawapati dhambi, Allah kawaruhusu, inakuwa ngawira kwao. Msemo maarufu gawira, gawira ala hakuna vita. Ruya, imesimliwa hadithi, anna al-yahud,
hawa Mayahudi qalu, walisema, nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Sio hadithi tu kwamba ni hadithi hii, mpaka kwenye aya ya Qur'ani sura ya 5 imo. Wanasema Mayahudi msemo ambao kwa wao ni wa kiimani kabisa, wa kidini, wanavyopewa wale wafuasi kwenye nyumba za ibada, nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vya Allah. Hatuna makosa mbele yake, tunadeka tutakavyo. Wal khalqu lana abidun, na wanadamu wengine wote ni watumwa wetu tu, tumewekewa si kama watumwa wetu tu. Wao ndo wenye dini, wapenzi wa Allah, watoto wa Allah. Watu wengine, kabila zote duniani ni watumwa wao, wanawatumia wanavyotaka. Msemo wa Mayahudi, mnafahamu eh? Sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Wal khalqu lana abidun, wanadamu wengine wote kwetu sisi ni watumwa tu, wapo duniani kwa ajili yetu, tawatuma tunavyotaka, tunufaike nao. Fala sabilu li ahadin alaina idha akalna amwala abidina, hakuna njia sisi ya kutiwa lawamani tukaambiwa tumekosa au tumefanya dhambi kwa kula mali za watumwa wetu. Sasa ikiwa watu kwenye nyumba za ibada, hiyo dini yenyewe ndo wanafundishwa hivi, wana practice mitaani na duniani kote kwa ujumla. Tunaona vitimbi wanavyofanya Mayahudi, wanavyosumbua dunia, ni kwa sababu ya fikra kama hizi wameziweka wakubwa wao huko. Hawa walio chini sasa wao wanatekeleza wakiwa na imani ni dini, ndio uhalisia, kwamba wao ndo waja wa Allah, vipenzi wa Allah, wengine wote ni kwa ajili ya wao, watumwa wao. Hawana kosa kumuua yoyote, kumnyang'anya yoyote, kumdhulumu yoyote, si dhambi kabisa. Wakila, na panasemwa pia, innahum qalu, hakika ya Wayahudi wamesema, inna Allaha abaha lana mala man khalafa dinana, Allah ametuhalalishia mali ya watu wowote watakaokuwa ni kinyume na dini yetu. Myahudi mwenzio mtendee insafu, usimdhulumu. Asiyekuwa Myahudi yoyote chake halali yako. Haya ndo maneno anayofundishwa wafuasi kwenye nyumba za ibada, na wao wanayabeba kama ni maneno ya Mungu vile, kama yako kitabuni vile, wanaishi wakayafanyia kazi, wakatamba katika hii dunia. Wayakuluna, na wanasema Mayahudi, wayakuluna ala Allahi alkadhiba, maneno kama haya wanayosema kuwa wamehalalishiwa, wameidhinishwa, wanasema uongo kumsemea Allah, hajawaambia hivyo. Wahum yaalamuna, na wao wanajua kwamba maneno haya ni uongo, na wanayemsingizia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yakuluna ala Allahi alkadhiba, wanamsemea Allah uongo. Wahum yaalamuna, hali ya kuwa wanajua kuwa haya wanayoyasema ni uongo, na wanayemzulia si wa kuzuliwa maneno kama haya. Yakdhibuna ala Allahi, wanasema uongo kwa Allah, biddiaihim dhalika, kwa madai yao kama hayo. Wahum yaalamuna annahum kadhibun muftarun, na huku wenyewe wanajua kwamba wao ni waongo wazushi. Hayo wamezua tu, hakuna aya iliyowaambia hivyo, hakuna kauli ya mtume yoyote miongoni mwa mitume waliotumwa kwao iliyosema hivyo, wanajizulia tu wenyewe. Ruya, imesimliwa hadithi, annahum lamma qalu, Mayahudi waliposema, laisa alaina fil ummiyina sabilu, hatuna njia ya kutiwa lawamani au kuambiwa tuna dhambi au tumekosea kwa kula mali za watu wajinga.
Waliposema maneno hayo, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kadhaba a'da'ullahi ma min shay'in kana fil jahiliya illa huwa tahta qadamaya hataini, wanasema uongo hawa maadui wa Allah. Chochote kilichokuwa kinafanyika wakati wa ujahilia kiko chini ya nyayo zangu mbili hizi, yani nimekizika chini ya udongo. Walikuwa wanafanya hivi zamani kabla sijaja. Sasa haya wanayoyazua sasa, wanayoyatangaza hayana nafasi katika ulimwengu huu, sio kweli, hawajahalalishiwa hiyo kitu. Illa al-amanata fa innaha muaddatun ila albirri walfajir, isipokuwa amana. Yale ya ujahilia yote yaliokuwa yanafanyika wakati wa ujahilia yamefutwa baada ya kuja kwangu, yako chini ya ardhi ambayo nimeikanyaga kwa miguu yangu miwili. Isipokuwa amana, yani tangu wakati wa ujahilia suala la uaminifu lilikuwa ni maarufu. Watu walikuwa wanapata sifa kwa kuwa na tabia ya uaminifu, kama Mtume alivyokuwa anaitwa as-sadiqul amin. Walikuweko watu makafiri, washirikina, lakini ni waaminifu sana. Tabia hii walikuwa nayo tangu wakati wa ujahilia. Kwa hiyo hili halijazikwa, si kwa sababu walikuwa wanalifanya watu kwenye ujahilia tukasema na kwenye dini halikubaliwi. Haya mazuri yote dini imeyakuta, imeyakubali na inayaendeleza, lakini yale ya kishenzi mabaya mabaya dini imekuja kuyakomesha, kama hayo wanayosema hawa. Uaminifu bado utaendelea kukubaliwa na Uislamu kwa sababu ni jambo jema. Fa innaha muaddatun, kwa sababu uaminifu unapelekea ila albirri walfajir, unapelekea katika wema uaminifu, na unaondosha uovu. Thumma qala ta'ala, kesha akasema Allah mtukufu kwenye aya inayofuata, bala, kwa nini wasitiwe lawamani? Kwa nini wasiwe na makosa kwa kuwadhulumu watu? Wanasema sisi hatuna makosa. Bala, kwa nini wasiwe na makosa? Man aufa biahdihi wattaqa, mtu yoyote anayetimiza ahadi zake, pale anapoahidiana na mtu akatimiza ahadi zake, au kaahidiana na Mola wake akatimiza ahadi zake, wattaqa, na akawa na ucha Mungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye tabia hizo, waaminifu, wacha Mungu, anawapenda. Laisa kama zamu, mambo hayako kama wanavyodai wao, kama wanavyotangaza wao Mayahudi. Bal alaihim fihi ithmun, wanapata dhambi wakidhulumu mali za watu. Hata Uislamu haumpi mtu mwanya wa kuwa asiyekuwa Muislamu yeye ana haki ya kumdhulumu. Usidhulumu. Na Mtume amesema ittaqi da'wata almadhlumi, wewe Muislamu iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, walau kana kafira, hata kama ni dhalimu uliyemdhulumu, hata kama ni kafiri uliyemdhulumu, ogopa dua yake kafiri huyo. Fa innama kufruhu ila Allah, ukafiri wake ni kwa Allah, lakini wewe haki yake utawajibika. Kwa hiyo wanayoyadai sio kweli. Laisa kama zamu, sio kama wanavyodai. Bal alaihim fihi ithmun, lakini wakidhulumu mali za watu wanaowaita wajinga wanapata dhambi. Lakin man adda al-amana, lakini yoyote kati yao atakayetekeleza amana baada ya kuaminiwa, minhum, miongoni mwao, wa amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akawa amemkubali Muhammad kuwa ni mtume, wattaqa Allah, na akamcha Allah, wajtanaba maharimahu, akayawacha yale ambayo Allah kayaharamisha. Ndo takwa hiyo, kumwamini Muhammad, ukaikubali imani, ukaacha yaliyoharamishwa na ukatekeleza yaliyohalalishwa. Fa inna Allaha yuhibbuhu, Allah mtu kama huyo atampenda.
wayukrimuhu, na atamkirimu. Kwa hiyo atakayeuona ukweli akakubaliana nao, Allah hana ugomvi naye, atampenda na atamkirimu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, wanafanya biashara mbovu. Ni lugha Allah hutumia mara nyingi. Ishtira ni kununua. Kwa hiyo mtu anaapa yamini, ile yamini anaifanya kama ni thamani ya kununulia jambo la dunia yake. Kwani sikuwapa tu, mimi nitaapa. Anaapa apate anachokitaka, japo muongo anaapa. Watu wanaouza dini yao, utu wao, kwa sababu ya yamini, wakanunua hasira za Allah kwa yamini zao.